Mama usilie, tumuombe Mungu salama usalimini. Niachie. Tafadhali niachie. Sio hivi baba, usifanye hivi baba. Mmekuja nifanyia fujo. Sio fujo. Mmekuja nifanyia. Niachie baba. Usifanye hivi baba. Wewe ni ufahamu unapoambiwa juu ya mtoto Mungu wangu. Hebu bwana mnakuja nifanyia fujo makosa. Tunakwenda nitakupiga wewe. Maana na kilevi kwa maana na kilevi kwa. Usifanye hivyo mzee wangu. Mwache mzee wangu. Tumekaa napoteza muda kwa mzee huyo. Mzee nani asijue kama hapa kijijini haambiliki. Bora ulivyokuja wewe kujisaidia. Dada na shemegi, nadhani mnakumbuka siku nilokuja kuletea kesi ya mwanenu Kishoka. Okay. Lakini nalokumbuka mimi mtisha dadako, uende ulipa mkono. Nakumbuka fika unajitia hamnazo tu. Jiache mambo yako. Sio naongea na wewe. Hivi mjomba, unaanza kitu gani mpaka inafikia stage hiyo? Hivi unanijua vizuri mimi? Ama unanisikia tu hapa kijijini? Nani asokujua Kishoka? Mpumbavu. Mimi nasikia unatamba katika kijiji wao kutamba wewe. Wewe kutamba wewe? Mimi ndo Kishoka. Mtoto wa kiume ambaye nina maamuzi yangu sahihi kabisa na nategemea maamuzi yangu. Wewe mtoto wa kiume anasuka. Basi kufishia na herini tukute rangi ya mdomo kufishia na kijora mpumbavu wewe. Nikiwasha moto wangu naweza kuzima. Unanimudu je mfano mimi? Cha kufanya kitu kibaya. Hata jamii shindwa kuongea kuhusu mimi. Unajua nimepata wapi stimu? Au unakuja tu kumwaga? Sikilize mpumbavu. Nachukua vitu vyangu hivyo. Moja kwa moja mpaka nyumbani. Umenifahamu? Nini? Bila kuongea upuuzi wako. Ongea unachotaka kuongea sasa. Hapana ankali, tusifikie huko ankali wangu. Tusifikie huko ankali. Unanikuta mimi na stimu zangu unakuja kumwaga stimu zangu. Unajua hapo mmegharamika kuzipata hizi? Ankali wewe ankali wangu. Hebu achia. Sawa. Wewe mwanaume sana. Ukumsikia kama mimi mkali? Kama kupenda ni dhara, mwenzenu nishaburika. Naogopa kuchelea kuja nikimbia mpe. Najua mke wangu raha. Mawazo, niko na mke wangu. Ukili upo. Mimi sina wasiwasi. Nisipoe kwa nini? Lazima nikuliwaze. Asante. Hii furaha. Mke wangu kaa na wewe kama hii. Mimi nakupenda bwana wewe. Mtoto unasuka ukilijicho lote kwangu mie nisiimbe. Nisikia tu bwana mtu kukaa na mkewe, mnasikilizana, mambo yenu safi. Ufanye nini mke wangu? Ufurahi japo kwa maneno. Ndio nyonge wewe tu wase. Au bebe? Ndio nakupenda hapo. Mke wangu wewe. Imba tena basi mume wangu. Nimekutamkia. Hichi kipande basi ndio ninapokupenda. Haya, nimekuimbia kipande tu unaona basi. Basi sikiliza sasa hivi. Na wewe bwana, wewe nakwambia kwa kujidai kwa kujitembea. Asante. Kama kupenda ni dhara,
Mwenzenu nishadhurika. Kweli? Naiogopa idhara usije ukanikimbia. Naona nimefika. Nikukimbia niende Wewe wapi? mnaaminika nyie? Hapana mume. Utaniua roho yangu mimi nakwambia. Kimbie tena? Na kwenda wapi? Na mimi nimefika kwako. Nimekufa. Nimeoza. Mashaallah. Sijiwezi. Hatari Juu yako. Mimi nakupendea. Haya. Unaingia tu humu ndani kama sijui inakuwaje, lakini humu ndani mna dadako na mimi nimo. Kama ndekuta sijui vipi ingekuwaje na humu ndani mna mke na mume. Mimi yuko napotoka siku wema. Sasa kama siku ndio njia tu. Wallahi. Kwa kupotoka mmevuruga kabisa. Kama kuvurua mbona umesimama? Kwani kuna nini huko? Mtoto ni kishoka. Kafanya nini? Nimkuta sokota bangi. Ile mtoto, haya ndo malezi mlolelewa nyewe. Shemeji na dada. Matatizo yote anatafuta huyu baba yake huyu. Huyu baba yake ndiye aliyosababisha yote hayo. Asingefikia vile yule mtoto. Kidole hicho. Nakwambia kidole. Kidole nini? Mimi hiji natamani hata kutumbua macho kwa sababu wewe ndio uliomfanya vile mtoto. Matatizo yote unayafanya wewe juu ya mtoto yule. Leo unasikia kazi hiyo? Huko kapiga watu. Mramu amediriki kundolea panga mimi nyumbani. Hiyo bangi umeikamata unayo? Siwezi kuichukua maana niliposogea kanishikia panga. Sikiza mke wangu. Haya mambo yale ninakwambia siku zote. Huyu mtoto unajua tumempata kwa taabu. Sasa mtoto huyu kila mtu mdomo. Atakaa vipi hapa? Mtoto wetu huyu hana raha kwa watu wa nje. Leo kaja ndugu yako kaleta maneno. Yale sina kusikiliza. Mimi ndo babake mtoto. Mimi ndo nimlea. Msikilize hasa. Sikiliza mume wangu, lisemwalo lipo kama halipo liko nyuma linakuja. Hata kama umekuja kuambiwa huyu aliyomkuta hawezi kusema uongo mbele yangu mimi. Huyu ni ndugu yangu. Unaangalia ndugu yako. Nisipongane na yeye nikaungane na nani? Bwana, hebu toka. Sikiliza shemeji. Toka nje. Nisikilize shemeji. Nasema vipi utoke? Hapo unda ni mwangu utoke. Ukalo maneno shemeji hauleti tija. Haya, nishakubali. Toka. Maana naona dada, sio usio malezi sio haya. Haya, sio mimi dada malezi. Mimi ndio mleo. Mimi ndio naondoka. Haya tunaja kunikumbuka. Nikukumbuke makumbusho bwana, hebu toka. Haya toka bwana. Haya karibu. Shemeji haifai hivyo. Inafaa. Mimi ndio najua utungu wa mtoto wewe hujui. Haya karibu bwana. Basi ngoja mizigo yako. Ngoja. Shemeji ndio najua shemeji yako. Kila siku mtoto, kila siku mtoto. Wewe unajua kulia wewe sasa. Asante karibu. Ana muda wako yuko ndani hata sina wasiwasi wewe nenda. Asante. Sana. Sikiliza mke wangu. Wewe ni mke wangu. Na yule ni mtoto wetu. Shuti wewe makini na mtoto na midomo ya watu. Si kama anakuja watu huko baba wewe unayachukulia tu. Mtoto ataumia kwa maneno ya watu. Shuti wana akili. Huyu ni mtoto wetu. Kumbuka tumempata vipi mtoto huyu? Tumekipata kitoto kizuri wenyewe cha kiume. Nategemea wewe tena kila mtu mpaka ndugu zako pana kuja hapa. Si hawezi bwana. Uwe makini. Si hivyo mtoto utakuja mkosa bure kwa maneno ya watu. Hawa ndio wana watu tunakuambia. Mtoto wetu huyu ana raha kwa watu wa nje. Leo kaja ndugu yako kaleta maneno. Yale sina kusikiliza. Mimi ndo babake mtoto. Mimi ndo nimlea. Na mimi nilivyolelewa. Tutalewa mimi hivi. Lakini huyu kipenzi changu mimi. Sie kwa tumezaliwa 11. Baba ni bwana uhuru. Huyu wangu peke yangu, mtoto peke yake, mke wangu. Kuwa imara na mtoto na midomo ya watu. Kwaheri. Naamini siku zote asiosikala mkuu huvunjika guu. Kwaherini. Unapoteza muda, basi bora upoteze kuliko kumpa maneno mtu asiye na maana. Zainabu mwanangu, hivi kisu kiko wapi? Nilikuwa nataka nikatekatia ili fenesi hapa, nimekitafuta hata sijakiona. Umekikaa wapi? Mimi sijakiona. Alafu mama, umesema unakuja zawadi kufaulu darasa la 7. Kumekucha. Zainabu mwanangu, nilikuahidi kweli kuhusu habari ya zawadi. Lakini bado mwanangu mambo yangu hajakaa sawa.
bado mwanangu, sina kitu sasa hivi, mambo yangu bado hajakaa sawa mwanangu, lakini mwanangu usijali, uko siku za mbeleni nikishakuwa tu vizuri nitakununulia mwanangu. Sawa Zainabu? Basi nenda kanikopee kwa ile shuhuda yako. Eti? Karibu kaka. Mkakopeni tena. Siko vipi? Nilimwahidi zawadi mjomba wako. Nilimwambia akazani kusoma. Akishamaliza tu nitamtafutia zawadi. Lakini kakaangu, sikumaanisha kwa kama kweli uwezo huo ninao. Sasa. Lakini mwenyewe nilikopo nampa zile ahadi ili kumpa motisha ya kusoma. Sijalimaliza, anaambia anataka tuna simu, tuna nende nikamkopee. Jomba. Umeelewa vipi? Kakaangu, mimi sina kitu sasa hivi. Sina pesa. Mjomba. Vipi tena? Unataka kumkongoa mamako zaidi? Kutungula milo mingapi huko mjomba wangu? Na alafu mjomba nitankule. Kwani wewe ulipopasi umepasi na simu, umepasi wewe mwenyewe? Basi mwenyewe. Sasa hiyo simu nini mjomba? Ili nipate kujiongezea katika masomo yangu. Mjomba. Mjomba, unaona hali ya mamako jinsi ilivyo? Kakaangu, mimi sina kitu sasa hivi. Sina pesa. Mjomba, unasikia? Zainabu mwanangu, hali yangu mwenyewe mimi mama yako hapo ninavyoiona na hali ngumu vibaya. Kula kwenyewe tu mwanangu, tunakula kwa kwaliko. Mimi tena mwanangu nikajiingiza tena kwenye jukumu la kwenda tena kukopa pesa sijui uende nikakununulie simu mwanangu. Kwa maisha gani? Alafu umri wako mwanangu bado. Wewe bado mtoto sana. Mimi mwenye mamako hiyo simu sina mwanangu. Umemwona nani kuja huko mjomba wangu? Badala mie tu hapa. Nikipata shambani mihogo kutwa nipo hapa. Mwingine nani? Umenisikia lakini mjomba wangu? Msikilize mama yako anachokwambia, lakini kwa kama hivyo. Hali sio hali hiyo. Kwa siku mlo mmoja. Hamna kitu mjomba wangu. Mimi nikitoka shambani ninachokipata na kifikisha kwa dada yangu. Ili upate na chochote, lakini ndio kama hivyo tena. Unataka mkwangue zaidi. Kwanza kanishukulie maji. Tuna hapa nishachoka na nitazidi kuchoka. Maana mie tu hiyo simu sina sasa. Tena nikaingie deni, baadaye tena nikaingia deni, nimtafutie yeye tena mahitaji yake ya shuleni, aingie form 1. Nikachukue deni, afanyaje? Anwasema. Tena sijui aingie mtandao. Sasa sipita mtandao upi huo? Akaingia yeye. Dada mtoto yule. Kaka naweza huko. Huko kwa masoko kwema. Kulikoni? Maana sasa vinatoka hapo ukati hapo kwa yule mzee mfupa sijui mzee nani. Yule mzee mtata. Umefanya nini kama zangu naye? Sijafanya nini bo. Nimepita alikuwa kuna ugomvi pale kaenda kupelewa kesi kama kawaida. Yule mwanawe. Basi katoka na panga hakusikiki huko. Mungu wangu. Najaribu kumzuia yule mzee mtata, bado kidogo anipige panga. Lakini ile mzee. Hapa niko tafla na nataka yeye maji kwanza ninyo. Labda kuna jambo labda umemfanya tena huko ushampata fulani ukaona. Kuna jamaa mlevi pale ndio alikuwa kaenda kupeleka hiyo kesi, lakini na kumbe yule mzee na yule mlevi hapatani. Basi kakaangu, subiri kwanza hapa tena nifanye mambo, maana tena kwa kweli mjomba wako tasiyaelewi. Jomba maji. Nampa tu maji, maana hata ugali wenyewe tasijui saa ngapi, maana leo jipo kuja sina hapa leo. Unaangalia mambo yako. Sasa unanijua tena mamako na jiko. Naona kila kifika muda kama huo. Mtoto kwenye TV. Ndio vipindi vyangu ndio kwa nani tena. Nishukuru mimi.
matatizo kidogo ndio. Mama, sasa hivi nimeshakuwa na nahitaji kuendeleza maisha yangu. Na kama ulivyoniona nimeshakuwa mtu mzima. Sasa na mimi nahitaji ile pasipoti yangu ili na mimi. Kwa hiyo mwanangu, umekaa umewaza, ukaona sasa uje umtibue. Kwa hiyo kesi mwanangu, hapo unajiona umeshakuwa umemaliza, kama unaweza ukaondoka hapa nyumbani ukaenda kujitegemea. Lakini mama, mimi si mwanamke. Umekuwa hizo ndevu na unajiona umekuwa, au ndo zinazokudanganya? Unajiona sasa nimeshakuwa mimi kule ndani, nataka niondoke niende, au ndio huyo baba yako anakudanganya uko aliko kwamba kuzuru kwa mwanangu njoo? Kwa kifupi hivi, hapa uondoke. Kama alivyoondoka baba yako mpaka leo sijamuona. Wewe hapa uondoke, una pasipoti, una chochote. Kesi, unajua ndio naye kutegemea. Wewe ndio mbona jicho lako, wewe ndio muhimu. Lakini na wewe sijui umekaa umewaza nini, unataka upotee kama babako alivyopotea. Japo usinitujue. Lakini unakosea. Huyo anayekudanganya anakupoteza. Na kuanzia sasa hivi habari ya passport ndani kwangu ife. Sitaki kusikia passport. Huna pa kwenda. Sijui unanielewa? Yaani hapo umefika. Ndevu zisikudanganya hizo eh? Sikitika vizuri, lakini hapa huondoki. Na kelele sitaki sasa hivi, nashughulikia vitu vyangu. Kuna kazi ya kufanya, kalale ndani. Basi sana nitamkusia. Babu, mshauri wangu kwa sababu nimejua nimekuwa sasa. Umekuwa waliokuwa unawajua wewe. Shenzi.